Vipi hali mtazamaji, ujambo tena na karibu. Habari za hivi sasa mtazamaji, ni kwamba there is a new public notice. William Samoei Ruto ameweza kupokea notice na kuweza kuambiwa kwamba sasa Haiti haihitaji takriban askari 1,000 bali 5,000. Ni ujumbe ambao uliweza kutolewa na the United Nations, a public NGO ambayo sasa imeweza ku raise concerns na kusema kwamba any country that is willing to deploy their police to Haiti should be a minimum of 5,000 police officers. Habari hiyo imejiri wakati na ambao kiongozi wa that rebellious gang ya Haiti bwana Barbecue ameweza kusema kwamba he will treat Kenyan police as aggressors and he will resist them to the fullest. Je, polisi hawa wanapaswa kutumwa upande huo wa Haiti ama la? Toa maoni yako kwenye comment section ikiwa unakubaliana na ikiwa unakana. Pia ningependa kuona maoni yako papo hapo kwenye comment section.